Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, karibu sana wakati mzuri na masaa mazuri ambao tunaenda kujifunza habari za maneno ya Mungu. Na kwa leo nimekuandalia neno. Hili neno kiufupi ni refu sana, lakini itakuwa na sehemu tofauti tofauti. Leo nataka tujifunze sehemu ya kwanza. Neno linahusu umuhimu wa neno la Mungu katika maisha yetu ya kila siku, au umuhimu wa neno la Mungu kama Mkristo, au thamani ya neno la Mungu kwenye maisha yetu. Karibu tujifunze. Kwanza tunaweza kusema neno la Mungu ni nini? Neno la Mungu tunaweza tukasema ni sauti ya Mungu iliyowekwa katika maandishi. Neno la Mungu ni sauti ya Mungu iliyohifadhiwa kwenye maandishi. Kwa hiyo tunaona ni maandishi yameandikwa, lakini kiuhalisia hii ni sauti ya Mungu ambayo ilikuwa kwenye maandishi. Yaani ni watumishi wa Mungu waliojawa na Roho Mtakatifu, walikuwa wanamsikia Mungu anasema nao, baadaye wanaweka kwenye maandishi. Kwa tunasema kwamba neno la Mungu ni sauti ya Mungu iliyowekwa katika maandishi. Neno la Mungu lina thamani gani kama Wakristo au kama watoto wa Mungu, ama kama watu ambao tuna imani ya kweli? Namba moja, thamani kubwa ya neno la Mungu katika maisha yetu, au kazi kubwa katika ya neno la Mungu katika maisha yetu. Namba moja nimesema kwamba ni kujenga imani ya kweli. Imani zipo nyingi. Watu wana imani zao bwana. Kila mtu anaamini kila anachoamini kwamba kinaweza kikamsaidia. Lakini sasa mimi hapa nataka tuzungumzie imani ya kweli, imani ya Mungu aliye hai, imani ya Mungu anayeishi na kumiliki, imani ya Mungu ambaye aliumba vyote lakini hakuumbwa. Ili uipate imani ya Mungu kwa kweli, hii inapatikana kwa kusikia neno la Mungu. Kwa neno la Mungu lina faida kubwa kwa sababu ndilo linalotusaidia kuipata imani ya kweli. Umeshawahi kujiuliza kama isingekuwa neno la Mungu ungekuwa unamwamini Mungu yupi? Ungekuwa unaamini nini? Umeshawahi kujiuliza kama isingekuwa neno la Mungu, hivi ni kweli hata kama ungekuwa unamwamini Mungu, ungekuwa unamwamini kiasi hicho unachomwamini? Ungekuwa na uwezo huo wa kusamehe ulionao, wa kushinda dhambi, isingekuwa ni neno la Mungu? Neno la Mungu ndilo linalotufanya tunakuwa na ile imani ya kweli. Tukisoma katika kitabu cha Warumi sura ya 17. Warumi, kitabu cha Warumi sura ya 17 mstari wa 10. Samahani, sura ya 10 mstari wa 17. Samahani sana. Warumi 10:17. Maneno ya Mungu yanasomeka kama ifuatavyo: basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo imani yoyote ile ambayo unayo kwa kiasi chochote kile, kwa sababu sisi tuna Mungu mmoja lakini imani ziko za level tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa level yoyote ile ya imani ulionayo, unayo kwa sababu ya neno la Mungu. Kwa sababu neno la Mungu limetuhakikishia ndivyo ilivyo kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Yule mtu wa ndani ambaye huwa anajenga imani, huwa anaijenga kwanza kwa kusikia. Ulilisikia neno la Mungu likisema kwamba Mungu ana nguvu, ukaamini. Ulilisikia neno la Mungu likisema kwamba Mungu amemtoa Yesu Kristo akatufia msalabani, ukaamini, na kweli Yesu akakuokoa. Kwa neno la Mungu ni la thamani, au tunasema lina kazi kubwa likiwa katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu ndilo linalotujengea imani ya kweli. Nje ya neno la Mungu ni ubatili mtupu. Nje ya ile neno mtumishi, nje ya ile neno mwana wa Mungu, nje ya ile neno mtu yote ambaye unanisikiliza, kama hujaliamini, hii inakuwa ni imani feki, unaabudu miungu. Imani ya kweli inapatikana kwa kulisikia neno la Mungu, kwa sababu Biblia imetuambia imani chanzo chake ni kusikia. Kusikia huja kwa neno la Kristo.
Kwa neno la Mungu ni la thamani kwa sababu gani? Kwa sababu linatupatia au linatujengea imani ya kweli. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 27 mpaka wa 38. Haya maneno ni marefu sana. Matendo ya Mitume sura ya 8. Matendo ya Mitume sura ya 8 ukianzia mstari wa 27 mpaka 38. Hii habari ni ndefu, nitaifupisha tu kidogo, alafu nitakusomea kidogo, alafu sehemu nyingine nitakusimulia ili kuokoa MB zako na bado zako na uweze kusikia pointi nyingine pia. Mstari wa 27 neno la Mungu linasema kwamba lakini bado naye akaondoka akaenda mara akamwona mtu mmoja wa Kushi towashi mwenye mamlaka chini ya Kandake, malkia wa Kushi aliyewekwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amependa Yerusalemu kuabudu. Akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari ili ushikamane nalo. Basi Filipo akaenda mbio akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya. Akanena, je, yamekuelea haya unayosoma? Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apate kuketi pamoja naye. Na fungu la maandiko alilokuwa analisoma alilokuwa akilisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwanakondoo alivyo kimya mbele yake amkatae manyoya, vivyo hivyo naye hafunui kinywa chake. Katika kujidhili kwake hukumu yake iliondolewa. Ni nani atakayeeleza kizazi chake? Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi. Tunaona hizi habari za Filipo na mtu wa Kushi hapa. Alikuwa anasoma maandiko ya kitabu cha nabii Isaya, lakini alikuwa hayaelewi yale maandiko. Huko chini ukiendelea na hii habari ambayo nimeikatiza hapa, Filipo aliongea naye akamuuliza haya maneno naelewa. Akamwambia sielewi, hata sijui anazungumzia nini. Akaanzia kwenye neno hilo hilo alilokuwa analisoma. Akamwambia habari za Yesu, kwamba ndiye aliyeongozwa kwenda machinjioni, kwamba Yesu ndiye aliyeenda akakubali akatulia akawa kama kondoo akachinjwa kwa ajili ya dhambi zetu. Unajua, baada ya kufafanua vile vifungu alielewa, imani ya kweli ikajengeka. Akaelewa kwamba anayezungumziwa ni Yesu, akajenga imani. Ukiendelea mpaka vifungu vya mwisho akabatizwa. Na maana aliokoka tu manifesto akabatizwa. Kwa hiyo kazi ya neno la Mungu ni kutujengea imani ya kweli. Kitu kingine nasema kwamba neno la Mungu linatukuza au linakusaidia kukua kiroho. Neno la Mungu linatusaidia kukua, linatukuza kiroho, linatusaidia tunakuwa kiroho. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ni chakula. Ili mtu yoyote yule aliyezaliwa akue. Kama ni mtoto amezaliwa akue, anabidi apate maziwa mazuri ya mama yenye virutubisho, anaanza kukua. Na sisi tunapozaliwa kutoka kwenye upande wa pili kule kwa shetani tulikokuwa tunatumika bila kujitambua, tunapookolewa na Kristo tunaambiwa kwamba tunazaliwa mara ya pili. Tunazaliwa kwa njia ya neno la Mungu. Tunakuwa watoto wachanga. Tukishazaliwa tunaambiwa tunayatamani maziwa yasiyogoshiwa ambayo ni neno la Mungu. Kwa neno la Mungu linatusaidia sisi tunaanza kukua kiroho. Labda siku ya kwanza kuokoka ulikuwa umesikia maneno machache tu ukayaamini. Lakini kiuhalisia Mungu ni zaidi ya yale maneno machache ambayo siku uliyapata. Labda ulisikia habari ya wokovu, au ulisikia habari ya siku za mwisho, au ulisikia habari za uponyaji. Imani yako siku hiyo ikajengeka. Sasa ili kuendelea kukua na kujua upana na imani yako ikue, ujue upana wa Mungu, ujue nguvu za Mungu, ujue uwezo wa Mungu zaidi kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu linasema kwamba imani zetu zinakuwa kutoka utukufu hadi utukufu. Mpaka leo mimi nasimama hapa na kuambia ni neno la Mungu. Sio kwamba siku ya kwanza tu nilivyokuwa basi nilikuwa na ujasiri na mimi wa kusimama na kuambia mtu maneno ya Mungu. Na kiufupi nilikuwa sina maneno mazuri ya kumwambia mtu, maana nilikuwa sina story nzuri ya kukuambia. Story zangu zote zilikuwa mbaya. Lakini baada ya kuendelea kusoma neno la Mungu, baada ya kuwa naendelea kutafakari maneno ya Mungu, naendelea kuona uzuri wa Mungu, neno la Mungu linaendelea kunijenga kila siku.
kiasi kwamba inafika mahali na mimi nasema haya maneno ni mazuri, kuja nishare na mtu ambaye atapenda kunisikiliza. Mtu wa Mungu, tukisoma katika kitabu cha Petro sura ya 1, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2, neno la Mungu linatukuza au linatusaidia kukua kiroho. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 na huu mstari wa 2, maneno ya Mungu yanasomeka hivi: kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamaneni maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu, ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwema, ni mwenye fadhili. Nilikuwa nataka mstari wa 2. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamaneni maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili mpate kukulia wokovu. Hayo maziwa yasiyogoshiwa ni neno la Mungu. Unapokula neno la Mungu, sehemu nyingine anakuambia kula hilo gombo kwenye Ezekieli. Kula hilo gombo. Sehemu nyingine anakuambia kitabu hicho cha Torati kisitoke kinywani mwako. Anajua kadri tunavyosoma neno la Mungu, hata kama ni mistari michache, hata kama ni sura chache, hata kama ni vitabu vichache, ukasema tu leo nakaa nasoma kitabu cha Yohana, leo nakaa nasoma kitabu cha Mwanzo, leo nakaa, kadri unavyoendelea kulisoma, basi unaendelea kukua kiroho. Lakini pia neno la Mungu unaweza ukalisoma na unaweza ukalisikiliza. Unaweza ukasikiliza kama hivyo unavyosikia, ukapata point ikakujenga kiroho. Unaweza ukafungulia Bible ya audio. Ninasema mimi nikikaa nikasoma sijui inakuwa kwaje. Biblia zipo mpaka za kusikiliza. Unawasha ile Bible, unakuwa unasikiliza, wenyewe wanakusomea au unasikiliza. Hapo mwanzo kulikuwa hapo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, vyote vilifanyika kwa yeye. Kwa hiyo unakuwa unasikiliza. Kadri unavyosikiliza ile neno la Mungu linaingia ndani yako. Kwanza linakuja kwenye akili zako, baadaye kadri unavyosikiliza litaingia moyoni, alafu utajikuta unakuwa. Kwa hiyo neno la Mungu kazi yake ni kutulisha roho zetu na kuikuza imani. Alafu tunatoka kuwa watoto wa Mungu, tunaenda kuwa wana wa Mungu. Tunatoka kuwa watu wa Mungu, tunaenda kuwa watoto wa Mungu, watu wa milki ya Mungu, taifa takatifu, uzao mteule. Ni neno la Mungu ndilo linatukuza. Sasa hiyo unaweza kumuona mtu anasimama anasema maneno ya Mungu, unasema huyu mtu ana bahati sana. Sio bahati. Hii ni fursa ya kila mtu, hata wewe unayenisikiliza. Yaani Mungu hana upendeleo. Hata wewe mwenyewe ukaamua kumpa maisha yako, ukampa moyo wako, ukatenga muda na yeye, ukawa na muda wa maombi na kuisoma neno la Mungu, na kuhakikishia una uwezo wa kufanya vizuri hata kuliko mtumishi mkubwa yote unayofikiria. Una kitu kikubwa ndani yako wewe, kama ukiamua kulishika neno la Mungu, kama ukiamua kulishika ukaliishi, hakika una kitu kikubwa cha kuacha duniani. Una kitu kikubwa cha kuendelea kushirikisha wengine. Muamini Yesu leo ili aweze kukufunulia yaliyomo ndani yako na wewe uyajue. Kiukweli ni kwamba shetani anatudanganya na anatutesa sana, na anafunika vile vipawa na karama ambavyo viko ndani yetu. Ninakuombea mwana wa Mungu, soma neno la Mungu, lisikilize neno la Mungu, lifunue vipawa na karama ambazo Mungu amekupa. Hautakufa, utaishi ili usimulie mema ya Mungu. Hautakufa mpaka Mungu akufungulie yaliyomo ndani yako na wewe yajue. Uache kwenye kizazi hiki alama za kuonyesha kwamba ulisikiliza neno la Mungu, ukajenga imani na kuamua kumfuata, na Mungu akakukuza katika imani na ukakua. Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Neno la Mungu linatukuza kiroho au linatusaidia kukua kiroho. Mathayo sura ya 4 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu. Ngoja kwanza, hii inamaanisha kwamba mkate wenyewe tunaweza tukala. Ndio maana sehemu nyingine kwenye sala anasema utupe riziki yetu au utupe mkate wetu wa kila siku. Kweli tunakula, lakini mikate ile tunayokula ni kwa ajili ya mwili unaouona. Huu mwili unaochoka, unazeeka, unakufa.
huu. Sasa akasema hatuwezi tukaishi kwa kula hivi vyakula vya kawaida tu ambavyo tumevizoea. Ndio maana anasema mtu hataishi kwa kula mkate tu. Neno tu linamaanisha kwamba tutakula, lakini hatutaishi kwa huo mkate peke yake, inatubidi ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo tutaishi kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Hii inamaanisha nini au inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba sisi tukiwa kama Wakristo, kuna watu wawili at the same time. Yaani kwa wakati huu tunaishi, kuna mtu wa nje unayemuona. Alafu kwa wakati huo kuna mtu mwingine wa ndani. Na kwa mujibu wa hili andiko inaonyesha kabisa kwamba mtu wa nje huwa anakula na anatumbo. Na huyu mtu wa ndani naye inaonekana ana kinywa na anatumbo anakula. Ndio maana anasema ataishi kwa kula neno la Mungu. Kwa hiyo mtu wa nje anaishi kwa kula mkate, na huyu mtu wa ndani anaishi kwa kutumia neno la Mungu. Mungu akubariki sana kwamba utaendelea kufuatilia. Na hili somo lina sehemu nyingi sana. Utaendelea kufuatilia kipande kinachofuata. Utaendelea kujifunza. Mungu akubariki kwa kuweza kusikiliza. Asante sana.